Kitu ya kwanza nilifanya niacha pombe. Kuna siku moja tulikuwa tumeenda na mabesti. Mahali sherehe. Tukakunywa ba. Ile ba tuliingia. My friend, sema kuweka mchele kwa pombe. Ala. Mambo vipi? Poa sana bro. Hilo nani? Naitwa William. Eh? Naitwa William. William mwenyewe. Yeah. So William tuko hapa na content moja moto tunataka tufanye kwa ready. Aha. Ushai kunywa pombe? Ah, mara mingi sana. Kama mara ngapi kuanzia uzaliwe? Uncountable. Yeah. Yani wewe na pombe ulikuwa umewa pombe. Ah, pombe ilikuwa imenioa. Ushai tumia tumbako? Ah, zizi. Na tumbako bangi? Ah, no. Pombe peke yake. Pombe peke yake. So mimi ningependa kwa wale wenye watavii video uwape kwa ule mwenye anaweza kuwa anataka kuanza kunywa pombe. Pombe ina madhara gani kiwewe kama wewe venye ulitumia? Bado unatumia ama? Ah, sasa hii nishaacha. Nini ilikufanya ukaacha kwanza? Kitu ya kwanza nilifanya niacha pombe. Kuna siku moja tulikuwa tumeenda na mabesti. Mahali sherehe. Tukakunywa ba. Ile ba tuliingia. My friend, sema kuweka mchele kwa pombe. Ala. Sema kuporo kila kitu. Simu tatu, fungu ya nduthi. Hey. My friend, hey. Yo siku nilitembea kutoka place, I think 4 kilometers. Hey. Kutoka penye nilikuwa. Nilitembea miguu na sijielewi. I thank God niko. Umelewa chakari. Hata sijielewi, hata sijui kwenye ninaenda. Ni Mungu tu. Yeah. Yeah. So hiyo ndio ilifanya ukaacha na. Hiyo ndio ilifanya kabisa nikaacha pombe. Okay. Hiyo siku ninge I think hata ningefanyikiwa na vitu mbaya. Oh. Nakumbuka kwanza hiyo time ilikuwa time ya curfew. Yeah. My friend. Hey, yeah. Hata ningeshikwa saa mbaya hiyo siku. Ni Mungu tu. Eh, 2019. Okay. Yeah. 2018 mwezi wa 6. Yeah. Yeah, 6 isao. Uwe. So na ni madhara gani ya pombe nywe mkunywaji wa pombe na former mkunywaji wa pombe umeipata? Okay, madhara ya pombe ni kama unaweza fanya vitu mingi sana bila wewe kutaka. So pombe inakuwa kitu ya kwanza. Inakuwa. Na inaua. Oh. Eh, pombe inaua. Yeah. Tena inasemekana usitumie pombe sana kama hujakula. Yeah. Ukianza pombe unaweza skip chakula. Yeah. Ubakishe pesa ya pombe. Sasa hiyo ni madhara moja. Unajieka njaa ukunywe. Hiyo ni madhara moja. Yeah. Mbaya sana. Hiyo pombe unakunywa na tuseme unakunywa makali, machangaa vitu. Lakini hizo vitu hapana bana. Yeah. Ukikunywa hizo vitu kali inaenda kuchoma maini. Yeah. Kumoja utatapika hiyo kitu. Ah, kuna rafiki yangu siku moja. Yeah. Wa mashamba. Amekunywa pombe, amekunywa na katazo daktari, yeye acha. Siku moja alitapika ile kale kanini figo. Hey, my friend, pombe ni mbaya. Alikuwa anakunywa ile ya kupi ya mamapima. Mamapima hii makali. Sio unasikia watu wanasema ati kitu ni chuma, kitu ni chuma. Hey, my friend, achana hizo vitu. Ala. Afadhali tabia. So wewe umetupea madhara ya pombe. Yeah. Na uko na nyingine ama ni hiyo tu peke yake? Madhara kama ya nini? Ya pombe? Hey. Madhara ya pombe ni mingi bana. Hey. Unaweza ukiwa na familia unaweza familia yako njaa. Ubakishe ile pesa kwa pombe. Na unajua pesa ya pombe iko sagi. Haiwezi kosa. Wewe kila utakuwa violent. Yeah. Ukikunywa unaenda kutoa violent. Unaenda na maalama kila wakati umeumia. Kila wakati umepigwa huko. Juu ukikunywa tu kidogo hiyo pombe inaanza kukusumbua. Yeah. Unaanza kufanya vitu yenye hata yuko kwa akili yako. Unajikuta usibu naamka tu unasikia naumwa na mahali fulani. Iko na vidonda mahali. Au juu ulifanya nini? Ulichokoza ukapigwa. Mara umeporwa. So unaona una utakuwa hurt, upoteze vitu zako kwa sababu ya kitu kidogo tu pombe. Si at least unapimia bana. Na wewe kama umesema unaitwa William, wewe kama William, ni nini kilikufanya ukaanza kunywa pombe? Okay, marafiki tu. Marafiki. Kwa high school ile unajua vijana, mkoa high school, twende basi. Sherehe. Hivyo tu kidogo kidogo nikajikuta kwa pombe. Kukuja aita marafiki, ukienda job. Tuneni sherehe. Unakuta unapata pesa lakini pesa ikusaidii. I change life yako. Yote unatoka unapata dhao mbili kwa siku tuseme. Tao. Sikio jasi ilikuwa inashika sana. Tulikuwa tunakunyia jasi. Hata ujui utafika aje kwa nyumba. Hey, kwanza sikio tulikuwa tunafaidisha watu wa matatu sana. I remember those days. Wasi walikuwa na enjoy sana pesa yetu. Juu mko wasi kama sita. Mmekunywa mko na pesa. Enyewe tulikuwa tunafanya kazi vizuri kabisa. Mnapata pesa contract, mnapata pesa mzuri. Mnaenda sherehe, kunywa. Daily basis. Unaanza Monday to Monday uko job lakini hauna savings at a bob.
unaamka tu na fare kuku drop ta au chukulwe na dozi muende job mahali. Imagine pombe tu. Kama ni gari mnaingia mnaanza kubishana paka na mabeste. Kila mtu anataka alipe naisha mwingine amejitolea amelipa. Unalipa fare mara ngapi? Mara nyinyi wote kama mko sita kila mtu analipa fare ya watu wote. Ya watu wote. Imagine. Kwa sababu ya pombe. Kwa sababu tu ya pombe. Asubuhi unaamka hauna eni uko na 100 tu umebakisha ya fare. Eh? Unacheki. Sasa pombe my friend. Hey pombe mimi naweza ambia tu wasi wenyona. Hata kama unapenda pombe. Mara moja tu. Mara moja tu. Yaani sile unabugia pombe kama mtu mwenye anataka kujua na piga kasherehe kadogo. Hata ukiseme kama uko na wife. Hata kama unapiga sherehe, nunua pombe yako, nunulia wife kanyama na watoi waende washereke. Wewe piga pombe yako. Yeah. Kwa nyumba sio unaenda unakunywa huko. Utaenda na mauchungu na bibi anakuza, "Hey my friend, nini huko my dear?" Na cheki. Yeah, yeah. Fai bana. Uh-huh. Mm? Mm. So wewe kama William mtu ana watch hii video na maybe shetani anamjaribu akunywe pombe, unaweza mpea advice gani? Mimi naweza muambia tu tafadhali asikubali shetani amwangushe. Kanisa ni best. Kanisa ni kubest. Acha tu na pombe. Hata kaa kwa na mabeste. Mimi baadhi hata sasa niko na mabeste. Wanakunywa lakini mabeste zangu hata naweza enda nao kwa bar. Wananiambia iwe shikisha, siwezi. Siwezi kamata. Okay. Siwezi. Naambia tu niko sawa. Majaribu inakuaga lakini jaribu kuepuka hiyo majaribu. Mimi naweza waambia tu wachilwa wapenda Mungu, waachane na pombe. Hizi vitu zote ni raha za dunia. Zitaisha. Exactly. Na tena hakuna kitu inakusaidia kwa mwili. Hadi wanasema wanakunywa pombe watoe stress. Hakuna stress inakutoa. Utakunywa sahi. Kesho asubuhi utaamka kama ulikuwa na deni ya mtu ya 10k. Kesho asubuhi utaamka tu uko na hiyo deni. Na utakuwa na pressure kabisa kwanza juu. Ulienda ulikuwa na sema ulikuwa na tenga tatu. Umeenda umeibugia yote pombe. Hata afadhali ungepeana hiyo tenga tatu ipunguze deni. Si afadhali ama aje bro? Si ndio? Mimi nazaambia tu achana na tei na hizi vitu zingine za world. Nza kuisha. Najua kijana uko na advice eh? Hizo vitu nza kuisha. Naheshimu kareji yako. Asante sana. Nashukuru. Mtu anajua kama ushaikunywa pombe. Mimi nimekuwa mlevi my friend. Na nikikuja kuacha. Hiyo venye nimekuambia too fast. Hiyo siku nakumbuka tulikuwa tumelewa. Na my friends pia. Usiamini rafiki yako sana. Huwezi jua ndani yake akoaje. Okay. Huwezi jua ndani yake akoaje. Hata wenye unabugia nao, tuseme hao wenye unakunywa nao pombe. Wenye mnakulania. Tingana sana nao. They were one. Mmoja wao ndiye alikuwa kuniekea hizo mchele. I don't know why. Na siwezi kosea sana. Siwezi kosea sana nikisema ni hao walinipora. Siwezi kosea sana. Just iko hiyo kitu mtu akikuwekea kwa hiyo pombe ama kwa chakula. My friend unakuwa totally nothing. Hawezi control. Hawezi fanya chochote. Utaona tu unaona tu site yako hapa tu hapa mbele ya macho. So kama si pombe I think kuna vitu mingi nilipoteza hiyo time singepotezaga. Nazambia tu hivyo, wacha tu na pombe. So watu wangu umesikia kijana amewapea advice mzuri sana. Wachaneni na pombe na mtaenda mbali, fuata Mungu, pombe baadaye. Kama unataka kunywa pombe kunywa ndani ya nyumba. Yes my people. So ningependa kukupa nafsi big up watu wako pale hivi. Wenye wata watch the video. Mimi naza big up mabeste wangu wote kina macho ine kama watani watch na walike hapo hivyo kwa bae Rasta kina Kangethe mabeste wote wangu tu na big up sana.